Unajua hii ni gari ya kupanda, kuna gari ya kupanda na gari ya kushuka. Eh, good morning sir. Niaje mzito uko fiti? Uko poa? Niaje buda? Uko fiti? Ehe. Rickman? Niaje niaje. Fiti kabisa. Niaje bosi? Safi mzee. Uko fiti? Sana. Presenter. Zinako. Samaje mzee? Niko fiti. Uko poa? Uko aje? Ah. Ndio mwe. Ni mimi nasi kupata memo. Nzuri. Patini luku ya kwanza, yeah. Kuna luku ya pili, yeah. Alafu kuna luku ya tatu, yeah. Alafu tatoa zote baadaye. So si ya tatu ndio hiyo. Ndio tunadonjo, yeah. So ni ile sides ndio, yeah. Sawa. Kalivo. Ah. Samajo, omosh kuja. Omosh ya kweli. Omosh ya kweli, mzee. Niaje. Kani aje, aje. Mko fiti? Mko pa baba. Samia watu omosh. Nasema kamera rolling. Eh. Right na land. Alafa kisha dojo hivo. Kwanza groom anaingia na convoy. Machine heavy heavy. Alafu bride chopare. Alafu anaingia kanisa. Wakimaliza wanaenda mafotoreni ni nini. Alafu nakuja reception. Ndekea mudhanga. Kasolo. Ni mbaya. Karibu sana. Kama leo mbaya, mpaka bahati anakaa. So tuko na bahati leo at least. Leo mko na bahati. Very lucky. You guys are very lucky. Vibe ya kikamba leo itakuwa na gani? Kamba of course bro. Unajua wakamba warembo. Na vile wetu tunajua na warembo bana. Si utachanganyika. Unachoma bwana. Hautachanganyika waje kazi. Mimi ni mtu nimeoa. I'm happily married. Acha kusema demo wa Facebook huko wewe. Ah wewe. Hapo kuna za ndani hapa, kuna za ndani hapa inasemekana ndugu yangu mita umepewa hapa. Mita. Obise, obise by the way you are bwana Kiare inaangalia bwana. Obise by the way you are chosen to be the best MC in Kenya. Wewe ndio MC unapiga event moja, unaweza piga event moja leo, unapiga Kisumu, utoke hapo uende piga event nyingine Mombasa. Labda mbona unaona wewe ni kiongozi upande huo kupiga nani kupiga events, yani tuko na shortage ya MC ama kuko vipi? Hapana, no my MC ni wengi bro. We have MCs for all tribes, all counties. We have amazing MCs everywhere. I think it's just a matter of place tuko kwa maisha. Because hata mimi kifika wedding kuna MC najua anakuambia ukipata huyu MC wedding yako ni steamer. Then kuna wale corporate nakwambia ukipata huyu ni steamer. And then kuna wengine wetu sisi tunapiga zote. Ikuwa ni corporate na nyorosha, ikuwa ni wedding na nyorosha, hata matanga nayo nayo. Obizi, mbona wewe uko na security na leo tujamuona kwa wapi leo? Huyu ni nani? Uni nyanyako. Ah, pan hapo. Ye ura hivi kabla kuna amevaa uniform ndani. Huyo. Wapi wani? Wapi wani baba? Wapi wani? Haoni. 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 Yo. Angalia mulika huko. Wewe ni nani president Waweru? Ndio huyo. Yes. Haoni babu yangu. Babu yako ndio. No, so now you know. There are some events when you go to certain places, you find either the security is very correct. Yeah, sure. And then also it's enclosed space. Mm-hmm. Like hapa kuingia Safari Park bro, umeona security kwa gate. Alafu ni safari bado ni ka distance. Alafu ni ka distance. Eh, alafu kinya nani pia hii event kubwa bro. Ukifika hapa security ziko hapa hata ni rasmi ni security. Because kama watu wamekuja hapa ni akina president Waweru, nyinyi mwezi ni finya. Nyinyi ni familia. Baza tukienda downtown club ni huko ndo sana mitu watu wale kidogo wako somehow. Sawa bro, tuache tukwambie karibu. Asante. Watu wanaweza uliza mbona hujambeba leo lakini sawa tu. Sababu umejuaje sijambeba? Labda kumbe. Ni laptop. You never know. Ama kwa boot. Labda kwa boot. Huo ni laptop bro. Ikifika masa yake utakuwa surprise. Omosh pan. Unasikia tu baby. Sawa bro, karibu. Haya, asante. Gari nyingine hamjauliza.